Asante sana, karibu tena. Na sasa tu katika episode nyingine. Hii hapa ni 36. 36 inazidi kusonga mbele. Sorum kolay mı benim derdim? Dünyaya derin mi sonum? Bilinmez hikaye bilse benim ne gelir mi zorum? Kolay mı benim derdim? Dünyaya derin mi sonum? Bilinmez hikaye bilse benim ne gelir mi ya? Yes, onyo la babamko ilo. Babamko bwana anamuonya sana jamaa simtese mrembo binti yake. Basi huku bibi alichukua taksi akaja mtaani kumtafuta Nadide. Kwanza samani. Yaani ilianza ile swala kuifanyia kazi pale pale. Halo? Sasa mimi tunamjua ndo basi. Najua unifahamu lakini mimi nakujua. Bwana mimi ni rafiki wa kaka yako. Najuana naye, nilikuwa najuana na kaka yako. Kama ningeweza kupata nafasi tuzungumze. Na issue fulani za muhimu kidogo. Nataka tuweke sawa. Bibi Nadide akaona sawa. Aisha. Binti yuko anasema hapana. Mete bunu bana yapamaz. Mete hezi kunifanyia mimi hivi. Wiki moja iliyopita tulikubaliana kabisa, akaniambia mpende Nissan. Kina olur musun? Kimko, ongea taratibu wewe. Watu nasikia. Kumbe Yakobo alikuwa anapita hapa kasikia. Mama. Ndio kusema. Asante sana. Karibu sana Yakobo. Kampuni kubwa hii. Ena mwekezaji tu kwenye kampuni na Mr. Hamza Mazhar. Bu iş o kadar kolay değil. Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Na taşıyorum. Hapa nilipo mimi ni mjamzito, nina mimba Mete tumboni. Ninde çocuğu. Mete ndo baba mtoto loko tumboni. Yakobo akasikia. Umurumda bile değil. Sitajali kuhusu Nissan. Nimle evlenecek. Na aliniahidi atampa talaka. Kuwa makini unachokizungumza. Hebu angalia unachokizungumza. Yakobo akasikia kitu ya ajabu akaimezea. Hiçbir şey elde edemez. Hey. Akşam Mete ile konuş. Usiku leo nitazungumza na Mete. Kuhusu hali halisi na situation nzima. Please jitahidi kutulia. Nitakupatia majibu. Usiku leo nitazungumza naye. Haya. Anashangaa sana Nisani tunaposikia. Huyu bibi anashangaa anaposikia ti jamaa anataka amerudiana na mkewe na maisha yanaendelea kati walishaongea wakakubaliana. Kumbe huyo siye. Bwana Jombo yuko zake ofisini ametulia. Anapitia picha mbalimbali katika kompyuta marehemu. Picha za utotoni na nini? Huenda kuna kitu atapata au akakumbuka chochote zaidi. Kinachomsumbua ni kumbukumbu, na maana kama kumbukumbu zake zikishakuwa clear, yeye anajua mengi zaidi, itakuwa rahisi kufahamu ukweli wa kina. Kwa sababu anajua kwamba baba hakufa kawaida, aliuawa. Na wale utaka kwa leo muua ni maadui zake, ni marafiki zake wa karibu. Sasa hiyo siri marehemu hakuwa anajua. Kwa hiyo akipata kumbukumbu akaunganisha matukio, ni rahisi sana kujua nani alikuwa adui. Picha za zamani za utotoni, Mate Efe, baba mzazi Mr. Harun Lipale. Sasa alipomtazama Mr. huyu Mazahar, kumbukumbu zikaanza kumjia. Aliwahi kumuonaga mahali fulani. Sasa picha inaanza kuja. Kama kuna mahali alishia kumuonaga enzi hizo bara kuiona picha yake. Anyway. Bado na maswali mengi hajapata picha. Ofisini bibi anaenda hivi anarudi. Geldi mi? Evet. Mr. Ete amesharudi, Mete. Ndiyo yuko ofisini kwake. Ha. Kachomoka. Kuna shida? Ne telaş? Bir yere mi gidiyordun Seda? Mnaraka unaenda hapa anasema. Nilikuwa naingia ofisini.
nataka kuzungumza na Mete. Yeni renk karteli sana. Kuna kuhusu kala mpya. Toparlan. Nadhani itakuwa baadaye. Şube müdürleriyle yemek yiyeceğiz. Nataka tukapate lunch. Haupendi kupata lunch na director? Binti akasema sawa. Kumbe Yakubu kuna kitu kamtengenezea. Nadidi ametoka na Nissan. Sijawahi kukuona kabla. Na unasema unamjua kakangu. Ili kuwaje? Binti asema of course ni muda mrefu sana. Nianze utotoni. Tuliishi pamoja majirani. Önce ben de çok üzüldüm. Gerçekten inanamıyorum. Yes. İlikuwaje anasema sitakuamini hata sasa. Annem hala masa. Lakini nakumbuka mara ya mwisho. Mama aliandaa dina. Na kaka alipiga simu akasema atakuja tuweze kula pamoja. Polis biliyor. Ama yakalayamadı. Muwaje alijulikana anasema ndiyo muwaje anajulikana ila polisi hajafanikiwa kumkamata. Dışarıda rahat rahat dolaşıyor hala. Kuna mtu mmoja aliachiwa jela na alikuja mpaka kwetu. Nerede mi? Polisi unajua jina lake? Kadim. Ndiyo, anaitwa Kadim. Ama bir an önce yakalarlar. Mbaya polisi wanasema inabidi umkamate ule ndo anafahamu ukweli. Bila shaka ndo amehusika na kifo cha Efe. Wanazidi kuzungumza. Binti na akapata udhibitisho wa pili. Kituo cha polisi wamesema jamani muuaji na maneno ya Nadide pia. Akaona inawezekana jamaa Met Efe yuko karibu na the killer, huenda haamini ama ajui. Anyway. Kadimi yuko mahali ambapo ni salama kwa yeye anavyoamini. Alikuwa kibalisha line huko na kule akipiga simu kumtafuta binti yake. Anatafuta line anaweka anapiga simu. Hello. Kadim ben, Kadim. Hai naitwa Kadim, Kadim. He, uzun zaman oldu görüşmeyeli. Ndiyo, nilikuwepo hapo kipindi kitambo kidogo. Benim senden bir ricam. Bana nahitaji msaada. Eyvallah. Okay, okay, okay. Konu şey, ben bir kızı arıyorum da. Namtafuta mtu. Ji. Alikuwa mkimbizi, alidisappear. Evet. Ni muda sasa, karibu miaka 20 imepita. Eyvallah, eyvallah. Ndiyo, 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 asante sana, asante sana. Kaacha maagizo hapo, msaidie kufanya utafuti. Yardım o getirmiş eve. Anasema huyu mtu Kadimi ndo alimletaga Efe kwetu zamani sana akiwa mdogo. Akiwa mpoteza kumbukumbu. Na Efe alikuja akiwa na majeraha kila mahali. Mjeruhia. Kadimi ndo alimleta nyumbani kwenu anasema ndio. Kwa nini alimtoa hapa mbona sifahamu alikomtoa? Sanki o gimelek. Lakini kuja kwake kwetu huyo binti huyo kijana alikuwa kama baraka. Ametulea, amelea, amelelewa pamoja na mimi. Amekuwa kitulinda katika mambo yote. Alikuwa mwema, ni mwema kweli kweli. Amenifanya mimi kupata furaha kujiona na kaka aswa. Sonra adam tekrar geri. Basi baada ya miaka mingi kupita ndipo huyu bwana Kadimi akaja sasa kwa mara nyingine. Ama kitimiş meğer. Kwa aliyemleta ndiye anisadikika ndiye aliyemua. Kuna kitendawili katikati ambacho Nisa nataka kufahamu. Basi huku jema bado anapitia hizi picha. Pitia picha. Ana mashaka sana na huyu mtu. Yuko ofisini kwake. Mete Bey son... Mete kuna mahali pa kusaini tafadhali. Bunu da acilen okumanız benim. Ebu saini mara moja ni dharura. Bana Mazhar Bey görmek istedim. Ni işi ya Mazhar. Kamba okey. Sasa saini najua zina utofauti. Huwa hasainigi. Mbe sawa. Nitakupigia simu takapomaliza kusaini. Bir de Mete Bey ben bir saat... Nadhani itakuwa mapema. Bankada halletmem gereken bir iş var. Maana kuna jambo la kwenda kufanya bank. Sawa, itafanyika tu usipate wasiwasi. Tekrar gelmene gerek yok. Ben götürürüm Mazhar Bey. Usipate shida, tutaika sawa. Sante. Aise sasa. Mzee kwa zake ofisini, mama naye unajua alikuja kwa ile misha yake, akaona hawezi kurudi nyumbani pasipo kupitia kwa kwenye ofisi ya mmewe. Kwa kaingia ofisini. Karibu my dear. Kai sante, karibu kai. Bize 2 saat. Tafadhali naomba vikombe viwili vya kahawa.
Hey, mama anapiga kawa huyu. Leyla? Leyla. Leyla ameingia kama vile iko kwenye situation ambayo si ya kawaida. Ni nini shida? Kuna jambo ambalo sio linakuboa. Oh. Ah, hapana. Hakuna kitu kinaniboa. Son zamanlar kila kitu kiko tu kinaenda. Yordu, yıprattı. Nilikuwa tunajaribu kufikiri baadhi ya mambo ya muhimu. Okay. Boşu boşuna yordun kendini işte. Mete. Mwisho wa siku hofu yako lazima ifike mwisho. Mete na Nisa wamesharudiana. Na hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa. Ta çocukluktan. Yameisha sasa. Kolay. Unajua marafiki wa utotoni ndio raha kona na mahusiano na rafiki wa utotoni. Hamwezi kuachana kirahisi rahisi. Na mambo mengi yani uhusiano unakuwa na msingi mkubwa. Mhm. Benim olsaydı. Lunch ya mchana binti Nessa ni pasipo kujua. Akajua napelekwa lunch. Kumbe sio lunch. Mzee baba akamtoa chemba namba sasa uko kwenye gari. Akasema gari simamisho hapo. Bibi anajiana anajua napelekwa lunch na boss. Kumbe boss anataka kumkomesha. Kwa nini tumestopisha gari hapa? Alafu ni karibu na hospitali. Wapi anambia sasa bwana? Ndio burada bitiyor. Wewe unataka oleo na Mete. Huyo aloko tumboni unasababisha oleo na Mete na basi ya kuelewa unaongelea kuhusu nini? Kaanenda. Naongea na upimbi ule umbeba hapo tumboni. Na wewe pia. Grip. Huyo bastard lazima atolewe. Tumekuja hapa. Nataka hiyo mimba ukaitoe sasa hivi. Na kusimamia hapa. Yakubu ni nyamera. Hey. Ni nyamera afu anamaanisha. Kamleta hospitali mbana kusubiria hapa. Kachomoa hiyo kitu chapa afu je tutende nyumbani. Nisa na muda mrefu wa kufikiri sana haya mambo. Kim kwa ujumla wake? Kiralık katil. Cezaevinden çıkar çıkmaz yeni. Polisi wanasema jamani muuaji. Son günlerde bir alimua mvuvi. Mvuvi mwenyewe anaitwa na nani? Anawaza mvuvi ndo alikuwa Efe. Anaitwa Kadimi. Maneno ya binti na Didi anasema pia Kadimi ndo anaona wewe tuwezi kufuga jambazi. Bila kuwaza wala kufikiri zaidi, basi mtoto wa kike kavuta waya. Wanasema Waswahili, sisi tunaita simu. Alo, ihbarda bulmak istiyorum. Nataka kuripoti jambo jamani. Kituo cha polisi bibi anapiga simu. Ninafahamu mahali ambapo huyu muuaji alimua Efe alipojihifadhi. Binti akauza dili. Jamaa yuko zake yuko dili bize bize na binti anataka kumpata mtoto wake. Anapewa address mbalimbali. Amekuwa bize katika mambo hayo. Mr. Yakubu, nakuomba jamani. Tamam ne yapacaksın? Uruhusiwi kusema lolote. Akaita bodyguard ya Kizan. Özkan seni bekleyecek. Utamsubiri o binti hapo mpaka malizana daktari. Daktari nishangia naye. Böyle bir şey yapmaya hakkınız yok. Alafu mpeleke kwao. Mimi siko tayari kufanya hivyo. Şey asla izin vermez. Nakuomba Mete atakusamejiwa hile. Kamba acha story, acha ngonjera. Wewe. Wewe. Senin karşında kim var sanıyorsun? Ona fikiri mimi ni nani? Seninle sadece eğlendi. Canı sıkla. Kama Mete alifanya, alichukua, alipata good time na wewe, muda mzuri wa kuburudika. Sizani kama alikuwa na mpango kutaka mtoto. Umekosea sana. Bile demez. Sasa katuaka katakataka kutumboni. Kaniletea kesi za kijinga. Ale. Basi bodyguard nyuma kwa nyuma. Hospitali pale amini. Yakubu! Jitu lenye roho mbaya. Hana wasiwasi anasema binti bodyguard wawili wamsimamie wafanya abortion chap apelekwe nyumbani. Daktari kashandaliwa kila kitu kiko safi. Kuna unyama kama huo. Hem tuende sambamba sasa katika episode nyingine. Hiyo hapo ni episode ya 36, 37 inakuja. Hiyo ndo raha kuwa na baba wa babe. Na baba mbabe.